kusonga kubanga bizikwasanya bulungi njagala kujukiza abalozi constructions kuno tumisavu munana munana chiana munya nsamu mchenda mtendo wakwe kwa gina kuyamba kumbi yo kuzimba songa tuinde digawe kivisali akame kubanga songa zinazitambuza bulungi nyo Ashiba Kato agambi agenda kutwala YouTube channel ya Bobi Wine atwale Facebook page ye atwale ne YouTube channel zendale zwira ko kuli echoto olujuliro nerumbuye kosane ndale zwira ko agamba zonna azina mu mukono obazina ko control atenga bano bisere bisinga bali against principle ye gwakola chi gwawagira segeza ntikati agenda agenda bate mako yes galenga ekintu akikwasaganya nga bwakyagala ashibagangata busi ngacha ina hashtag the Caesar is taking back what belongs to him. Hedda hashtag ya jiko anaita bado ndo ndiba ya kusaga. Awe akajiko wati kito TV ni wambidwa. Atenga akagasa bulungi ajina mu mukono. Kito TV yali akawambi wale bali ku Facebook baji simula ko. Nga makola hashtag eyo. Caesar agenda ku design mu kubibye. Kati yicho kubanga ina kufeza kutia Bobi Wine wabachinzo kutee uonja. Ebitu wabiajira, no, wabiajira mu Uganda. Awa imbi tuwabili ikonye mtitu bovesa sula sente, wabichi. Bae tuwabili ikonyo. Kwa na wakula kadi magamba ya sango luyimba yu kuchana ye Mozambique. Nga soja lu, na gama na ye, ya wala mwa nusindike strike ya lina wanga na kadi ya yefiriza. Nga mwana ye, ya nubi wala promoti nga luangi. Na kadi mizikiyo wale kuchana umeka. Nukote kama mula kati, wakina kuchana uzi njini, kati mwepi ya kuyawo YouTube, sika mati wachiri. Uo posibiti nga unumufuka ya muwachi, idea, tiwanda ye, mwepi kwa peruba kuchana ungerichi, ngerie muwachi asaa sana. Kati sifuri kwa zanga unumufuka yukula wangi vyo kusaga, nga access kumituyo yunda. Uzuna password ya zikolashi, nga zilina, jese mati wapu time watamuki. Uwashi tegira. So, chidoe choku higiri ya mantu wanda, aina wa influential, most especially upcoming artist. Banji wewe bata nikawa vika hili yaba. Tuzuguli yao chano, tena kema kangese karabe. Kwa hiyo sea tufana kubasabu, tufana kubiozi. Na yofa kuchi? Kukuli yao. Miziko utame. So mwachi njuliana, mamu sinike aswa kikulimbo ululwe. Oranda wikowa. Mamu sinike aswa kikulimbo ululwe njini njini. Just because ya soko doa prodinga. Ulia soka na sinika strike ya DJD, nika tiwa mkulako. So, bantu banji ya mwenye mpia na damuspe, alivu kuna Bobi Wine po, ino chano zaakiru kujanga waka gawala nda, be Facebook, kutipa kala sendi, jesi tambla na mulembe. Kwa usi? Nishi baga faji, nga yomu. Nishi baga nita kala kula kanti wa manji ya pa, wachi tegira. Ikitesi ya imu kaka sawali awatamukiri za amuti ni watabu. Atachi miyamba shiri yechi nchi, so nyo wa respecti kwa katiwe ni Bobi Wine. Bobi Wine ya wantu wapu wana respecti java wa. No, Fati ni ina chatu gambe ndio mfanya lasi uteka sete munopo ya South Africa. Hakini kukata kumu sebe ni munoku tano kupakati. Una Uganda ya ni. Kwezi ya tusubize joti nga January lumu. Opposition bagina kwe gata. Ya. Yeah. Mafune president. So ndako zina atabusi achila foyo. Afumi buwana wako la vichi. Ina gama liwa mwana kusubwa. Sama kwe mboko tano kumasha. Lewa gama liwa kule tesiki ya kimi kwa kina kukubale kumewa manji dende. Kati ya watu wana wako losinga over. Fetcha removed the abuses. Chinzo baka kanya ignore kwa ignoring. Na gina kwa ifunga ali home. Ni hata aliko mtu wa lomufuma. Yeye chache chimsoza kwanga aba ina ku mpulaivu ye. Wosh tegera. So fetcha yeye china kugwera ni wa watu te page ngara bachi bachi tabuse. Kwa page abo boni chimaga lesuka mukakande. Kale. Simanyi obane ku mchifu oba chichigendera chene nabachi tukiriza. Katu indetu lawe muna ila tuja kwa tubabulira wanaba geze masu nukubanga achikola wanaba afunye mwa mtimo gulumino na gamba mtachike kwa hindi chila la ngatuhu mziko yomwana yuko asuka mtubia blogging ya ndiwe imu saiba bichevi kafuru abimanyi yee kafuru wakama nijia kukola chino hizo utawakana ina mkana tuwati tubimanyi gashafitreka devi ituwebio wachitengi ya yoyashiba kato